Now ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo bwana, tuko naye mheshimiwa Roro. Karibu sana boss. Asante. Karibu. Wanakuita Mugambi, Mark Mugambi. Jina Roro ni la utani. Ama Roro limetokana na wapi? Kwa sababu nimeona hata nimeona kwenye poster pale, kwa sababu kikweli hatujaipatana. So nimeona imeandikwa pale Roro. Nashindwa, ah, Roro ili ni nickname. Ni nickname. Imetokana na Ronaldo. Oh. Na ni jina ambalo nilipata nikiwa kijana mdogo. Going back mwaka wa 2002. 2002. Yeah, 202. Mbona Ronaldo? Kwa sababu nilikuwa nacheza mpira. Nilikuwa striker. Machachari. Oh, hatari. Kama Ronaldo mwenyewe. Kama Ronaldo. Unaongelea Ronaldo gani? Ule wa Brazil ama ule wa Portugal? 202 nani alikuwa? Wa Portugal ndo. Ni ule wa Brazil, ya, wa Brazil. 202 wa Brazil. Wa Brazil, Yeye ndiye alikuwa. Ya number 9. So hilo jina likatokea hapo. Nika kapewa lile jina. Likastick. Hadi sasa umeingia huko kwenye siasa, lakini bado pale mtaani wanakuita hivyo. Walinijua hivyo kwa sababu hata umeingia hapa introduction, nimekwambia mimi ni Clement, ananiambia mimi ni Roro. Safi sana, karibu sana kwenye studio zetu. Asante. Safi. Kabla tuendelee kukujua, kuna vitu vingi ambavyo itabidi tuviongelee kwanza. Navongea sasa hizi kuna mgomo unaendelea pale vile JKA wafanyikazi wale. Wewe kama kiongozi una lipi la kuongelea kuhusiana na mgomo ule? Kila mtu akona haki ya picketing, and I believe they are justified, na that is the only way they can show their dissatisfaction lile ambalo linafanya wagome. Lakini na imani kuwa serikali haswa ile wizara ambayo inahusika itaweza kuwakalisha chini, iwaeleze kinagobaga kile ama zile taswishi ambazo wanaweza kuwa wamezitoa mbele, waelezwe. Because that is the only way to go about. They bring their issues and then they are explained to. Because tumeona kwa mtandao Adani. I've seen other leaders coming in. Atone mwenye mwona yuko pale vile. Nimeona mama wa county. Madam Pasaris. Menda akawaeleza. Mwona amesema kuna airport ambayo Adani imefanya inaitwa Hamed something. Na ni it's a 5-star airport. You know, in every deal there are pros and cons. Na I think wakielezwa watakuwa tunaweza fika mahali. Wakielezwa tunaweza fika mahali, waelezwe umuhimu hiyo deal. I think ile kitu labda hawakuweza kupitia labda ni a proper public participation, waelezwe aswa. Lakini wengine tunajua tu wale wanasukuma, wengine labda siasa. Unajua, nimeona viongozi wenzangu wengi wanangoja kusikia wanafunzi wa chuo kikuu wanataka kugoma, wako pale wakiweka kwenda kuchochea wagome na kuunga mkono akisikia kona fulani inataka kugoma, wako pale. Yani ni ile show, side shows na kutaka kuonekana mileage. Taking mileage on the occasion and the happenings za hiyo wakati. So I think wizara ya usafiri itaweza kutatua na tujue whether Adani watapewa ama watapewa na pia wananchi pia wasikizwe. Najua wakati expressway Uhuru alikuwa akitengeza, nilikuwa mtu wa kuichapa mkono, ipinga naipinga sana kisa na maana ulikuwa msimamo wangu wa siasa wakati huo, kwa sababu mimi niko muhula wa pili sasa. Oh, sasa hivi uko second term? Mimi my second term kama MCA. Kama MCA.
So niliingia 2017. Aha, kwa hivyo umekuwa kwenye na pia baada ya kuingia nikaegemea mrengo fulani. Aha. Ambao nilikuwa na msupport naibu wa rais wakati huo, ambaye ndio rais sasa hivi. So nilikuwa nikiona kile ambacho Uhuru anafanya. Naona hapana. Pesa yetu inapotea. Leo hii mimi ndio mtumizi mkubwa wa expressway. Hata nikija hapa umetumia? Nimeitumia nikashukia hapa Airtel. Whether kuna traffic ama kuna traffic. Masema hiyo time uko na uko naipinga. Unapinga na uko unasimama na naibu. Hiyo time uko naibu rais saizi ambaye ni rais. Yes. Saizi tuko kwenye serikali. Yes. Mbaya sana. Ndani kabisa. Safi sana. Tukishana na hiyo hiyo story. Umekuja pia time ambapo kuna visa vingi saizi ni kwanza last week. Yes. Vya moto mashuleni na vitu kama hivyo. Unafikiri sababu kuu ya hivi visa kama kiongozi ni gani na ni kitu gani kinafaa kufanywa? Kwa sababu si ati vimeanza leo, vimekuepo. Hata enzi zetu vimekuepo. Lakini ni kitu ambacho kinashinda kimejirudia. Okay. Yes. Kwanza ningependa kupeana risala zangu za rambirambi katika familia za wale watoto 21 ambao tulipoteza pale Hillside pale Endarasha. Nipende sana kupeana hizo rambirambi zangu. Na pili, tunaweza sema kivyangu kufikiria. Yeah. Hiyo ndio ilikuwa ambao ni mkasa, you know, accident. Yeah. Hizi zingine ningeomba serikali kwanza ichunguze. Yeah. Haswa hizi za high school. Because tumeona moto mmoja umetokea, mwingine umefuata. Yes. Sasa zingine high school nakuwa ni mtindo. Sasa hivi kwa ni back to back. Imekuwa ni mtindo ni kama watu wanashindana na ingekuwa ni vyema watu waadhibiwe na tupate ile nidhamu. Haswa wakipata wale culprits. Yeah. Ama wahusika. Na mimi ningeomba wanafunzi, sijui wanagoma juu ya nini. Na naona tukianzisha kuentertain hiyo tabia ama culture. Yeah. The same students, that is what they'll come out to do when they are citizens. Na mimi kama mzazi, yeah, na nimeweza ku at least kutembea inchi moja mbili na nimeenda Kigali. Yeah. Hapa Rwanda. Na ile nidhamu ama discipline ambayo iko ile city ya Kigali, yeah, iko ya hali ya juu. Hakuna kurusha taka. Hakuna kupita njia mbaya. Either pikipiki wrong side ama gari wrong side ama wrong U-turn. Unapata? So nikasema it goes back to upbringing. Yeah. How we bring up watoto wetu, yeah, is how we expect them to behave as grown-ups. So I think kuna mahali tunafaa tuangalie kurudi tu pale chini kwa shule. Yeah. Vile tutaanza kuchange upbringing yetu especially kwa mazingira. All right. Na kurusha taka. Yeah, na hiyo ikichukua and then tutaweza pia kusaidia Baisha. hii ya mtoto ajue akichoma shule. Yeah. Si mwalimu anaadhibu. Yeah. Ni yeye tu anajiwestia muda especially kama kuna ule anangoja kufanya KCSE mtihani ama mtihani. Ni siku zake anaongeza pale, ni masaa yake anapoteza. Mwishowe ni gharama kwa mzazi, kwa mzazi wake. Yeah. Kwa sababu akirudi nyumbani wakati atafaa kurudi shule, lazima mzazi atagaramika. Kuna vitu ataitishwa pale. Lazima. Yeah. Now, kwenye mjengo tuko naye Roro ambaye ni mheshimiwa MCA kutoka pande za Umoja. Sasa unasema ni time ya pili. Kwa ule ambaye anakusikia leo kwa mara ya kwanza, tuanze tu kwanza, umetokea wapi? Sawa. Roro ametokea wapi? Mark Mugambi ametokea wapi? Mzaliwa wapi? Amekulia wapi? Mi mzaliwa Pumwani. Umekulia hapa mjini tu? Nimekulia Umoja. Nimesomea shule ya msingi pale
nilianzia pale Jogoro shule inaitwa Canon Apollo hadi darasa la 5 and then nikaingia Busara Primary School Umoja 2 kutoka darasa la 6 7 na la 8 nikamalizia hapo nimesomea shule ya upili inaitwa Don Bosco Technical High School pale Embu kutoka form 1 nilikuwa nimeenda Kembere School Complex huko mwisho wa dunia huko katikati ya damu Kembere damu zile za Seven Fox but huko nilienda form 1 peke yake and then ndio form 2 nikaingia Don Bosco Technical Institute iko Embu Town kutoka form 2 hadi form 4 baada hapo tu unajua hiyo ndio time pia mtu anaanza kujijua anaanza kujua anataka kufanya nini maishani so kwanza kabla tufikie hapo umetokea familia watu wangapi mimi ndio first born kwa vijana sote tuko wanne pale familia ilikuwa familia ina gani familia ambayo inajeza ile na kubambanya bambanya tu maisha ya songe tumekapitia kile kai kama mmekapitia sana haijakuwa rahisi namshukuru mamangu mzazi kwa kung'ang'ana na sisi niko single parent tuweza sema hivyo until tukapatana na my stepfather but bado changamoto zilikuwa za maisha haswa kusoma masomo yangu ya kidato haikuwa rahisi vile kwa sababu ilihitaji weluisha aje ndio fanikishe ndio nimalize so tuko pale vile tuongelea poseko sasa shule upili hapo ndo unaanza kujua nataka kufanya nini kuna wale wanataka kuwa daktari nataka kuwa mwalimu hiyo time wewe uko pale unataka kuwa nani niko nataka kuwa unajua Don Bosco ni shule ya upadre at some point nilikuwa nataka kuwa padre kabisa nataka kuwa mhubiri kabisa nataka kuwa mhubiri pale nilikuwa altar boy hii ni kwa ajili tu ulijipata pale ama hata pia ukiwa pa nyumbani pia ulikuwa ni jamaa kanisani no nilikuwa nimeanza kuwa nilikuwa nimeingia mafundisho ndio najua mafundisho mimi nimeingia nikiwa kijana anajielewa hapo shule ya msingi mafundisho unasoma pia ukiulizwa pale unasema unataka kuwa padre then ukiingia pale high school pia ama kidato pia unaona ile ndoto ya kuwa padre unataka sababu shule yenyewe pia umeingia nayo mafunzo ni hayo kwa sababu tulikuwa tuna misa tuna misa kila asubuhi tunaenda rosary kila jioni so naona nilikuwa nimeshika dini sawa nikiwa hapo lakini pia nilikuwa na ndoto pia azma ya kuwa mchezaji wa mpira Ronaldo na hiyo roro so nilikuwa na ndoto ama azma ya kwenda kucheza ng'ambo lakini hali haikuja nilivyotarajia kufanikisha sawa sasa hii tumemaliza niyo form 4 pale pita ama ilikuwa ni average tu nipata B-minor huko vibaya si vibaya hiyo ni above average sasa nimesema huko vibaya huko msomi so baada hapo tumeenda wapi baada hapo nikaingia because ule weluisho wangu nilikuwa niende nimejaza makaratasi nilikuwa nataka kwenda Boston nisomee Nazarene University huko shule ya dini pia hiyo mambo haikuenda kama vile nilitarajia so badala ya kwenda Boston ilibidi niende Nairobi Aviation College hapa hapa nyumbani hapa hapa mjini lakini yote nasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu true ajua
Mungu huwa na mipango yake. Yeah. Sisi tuko na mipango yetu na matarajio yetu tu. Lakini mipango ya Mungu ndio yenyewe. Ndio ajabu. Yeah. Na yeye ndiye anajua mahali anakupeleka. So sijawahi jutia kata tamaa ama jutia kukosa kwenda ngambo ile Marekani kusoma, kwa sababu hapa Nairobi Aviation niliingia nikasomea diploma in shipping management ama ile lugha inaeleweka ni clearing and forwarding. Mambo tofauti kabisa na kile ambacho unaazimia kufanya. Yeah. No, unajua hiyo ni it's a short course ya miaka 2-3. Yes. Na ni diploma. Mhm. Unatoka na hiyo diploma ya clearing and forwarding. Mm-hmm. Na hiyo ni 2010. Yeah. 2011. So nili graduate 2011. Mhm. Mwisho around hapo December. Baada ya hapo unajua sasa unasoma hiyo kwa sababu hiyo ndio karo, hapo ndio karo inaweza kufikisha. Yeah. So mimi sikuweza kuingia chuo kikuu. Mhm. Kwa sababu ya hiyo karo. Mm. Na hapo nikiwa bado Nairobi Aviation, yeah, niliweza kupata kibarua mjini. Mhm. Hapo Dominion House ya kuchoma hizi nakala za CD movies. Mhm. Na hiyo wakati hiyo biashara imenoga. Kipia sikuwa gana, ilikuwa ni movies kwa sababu muziki ilikuwa na piracy pia, zote zilikuwa bado na hiyo hiyo issue. Lakini unajua sasa sisi na sisi tulikuwa tumefocus na movies za ngambo. Yeah, hiyo ni wakati wa DVD. Yeah. DVD ndio zilikuwa zinavuma. So nimeajiriwa na rafiki yangu mmoja hapo anaitwa Charles Kuloba. Namshukuru sana. Na mwingine anaitwa Brian. Mwito Umwami. Duka liko inaitwa Block Entertainment. Na bado iko pale. Oh, mpaka sasa bado iko. Dominion House utaipata na Chalo utampata pale. Kwa hiyo tuongelee miaka gani mheshimiwa? 2011 2012. Miaka ngapi? 12. 12 iliyopita ya 2012. Kwa sababu lakini sasa nikiangalia na hesabu zangu ambazo nazo, we 2017 ndio unagombea UMCA. Si mbali sana, miaka mitatu. Siri Mungu. Twende kazi. Tuko naye mheshimiwa Roro ambaye tunapiga naye story na tuko tumefikia wapi? Kwa ni 2012 pale. Uko Kole, uko Kole pale na pia uko wapi? Uko pia na uko umeajiriwa kwenye movie shop. Kweli. So baada hapo kwenye movie shop tuko pale bado, tuko shuleni bado. Yeah. Nikamaliza shule. Nika graduate na diploma yangu. Hiyo ni 2012 bado. Katika hiyo sasa nikafocus sasa na hiyo biashara ya movie. Bado umeajiriwa lakini hapo. Umeajiriwa. Lakini later on in the year tuka partner na marafiki. Wawili. Kwanza ilikuwa ni idea ya biashara tufungue movie. We were supposed to be 5 friends. Kulikuwa na Charles Nyamu, kulikuwa na Rico Walker, kulikuwa na Mike, na kulikuwa na John T. Yeah. Lakini kama kawaida si wote umaliza race. True. Ni kama tu ile ya Zuckerberg na wale marafiki zake. Yeah. Yeah, so tukafungua mwisho tulimaliza tukafungua tukiwa watatu. Charles Nyamu na Rico Walker. Na wewe na mimi. Yeah. So mimi ndio nilikuwa sasa nilete stock kutoka town. Ama zilikuwa zikitwa master discs, because unajua zile zilikuwa naweka and then utatoa upige copies. Unachoma. Yeah. Yeah, hiyo ndio ilikuwa lugha. So tukapartner, tukafungua duka ya kwanza pale Moi Drive Umoja. Karibu area inaitwa Q. Ilikuwa ikiitwa Playback Entertainment. After miezi kidogo nikaweza kufungua sasa yangu peke yako sasa. Peke yangu. Upande wa tena estate bado iko within Umoja. Ile nyingine bado mko pamoja lakini. Ile nyingine tuko pamoja. Nikafungua yangu pande ya tena. And then
around 2013 ndio nikafungua sasa ya tatu movie shop bado. Movie shop bado. Uh-huh. Pale tena M zone M. Uh-huh. Moja. Yeah. Karibu mtindo wa pale. So ya pili ikaitwa Playback 2, ya tatu nikaita Playback 3. Uh-huh. Yeah, so hapo hapo nilikuwa nime create employment kwa jamaa wengine, kwa vijana wengine. Uh-huh. Because ilikuwa iko sawa kwa sababu kwa siku singekosa 1000 yangu moja. Wewe kama boss. Eh. Uh-huh. So kwa siku na hiyo ni on the lower side, lakini weekend kuanzia Friday. Yeah. Kuanzia Thursday, Friday, Saturday. Hiyo tunaongelea duka moja. Eh, hapo sasa ndio tulikuwa tunatengeza sana. Yeah. Sababu mtu mmoja angenunua hata CD. Mm-hmm. Na kala 10. Na wewe bado uko kuajiriwa lakini. Bado nimeajiriwa lakini sasa. Yeah. Ilikuja kaumana. Uh-huh. Wakati walijua tena nimefungua. Wewe una ramba stock huyo. Bwana sasa kama mimi na waramba. So ikakuwa wakaniachisha kazi. Mm-hmm. So kuniachisha kazi nikapata tena kazi duka jirani. Mm-hmm. Nyuma yao nikakaa hapo, lakini bado zile zangu zaendelea. Yeah. Lakini hapo sikukaa sana. Mm-hmm. Kwa kuwa 2013 November. Yeah. 30th. Mm-hmm. That is on my birthday. Mm-hmm. Mama mzazi akanipigia kaniambia nimekutafutia internship. Mm-hmm. JKIA. Yeah. Ya ile clearing and forwarding. Enyo umesomea sasa. Enyo umesomea. Yeah. Nikasema why not. Yeah, because lazima pia nilisomea, let me see what this other field. Mm-hmm. Has to offer. Mm-hmm. So nikasema sawa, nikaenda pale wakanipatia terms zao. Kaniambia ni 6 months internship. Yeah. Ya kujitolea. Oh. Uh-huh. Hamna fare. Mm-hmm. Hamna lunch. Lakini kazi nayo utachapa. Yeah. Na siku ya kwanza nilitumwa ilikuwa kampuni ilikuwa kitwa High Speed. Yeah. Na ule alinichukua alikuwa kitwa anaitwa Patrick Mandhi. Uh-huh. I really thank him by the way for the opportunity. Yeah. Walinituma Wilson Airport. Mm-hmm. Kwenda kupokelea mzigo ulikuwa umetoka Talo Oil, because hiyo kampuni ilikuwa na kandarasi ya Talo Oil Kenya. Mm-hmm. Ambapo walikuwa kichimba mafuta zile, so kulikuwa na samples ambazo zilikuwa zikihitaji kushipiwa outside the country. Yeah. For analysis. Ule mzigo ulinichokesha. Mm-hmm. Kambia mimi kutoka pale. Mm-hmm. Kwa umesema kama ndiyo hii sekai sitaweza. Sleep. Eh. Afu bado tena ni uzito ndio huu. Haiwezi. Ah, bana hii ndokea. Lakini baadaye wiki moja nikaingia ni files tu, chukua file. Mm-hmm. Enda pale kwa customs KRA, fanya clearance process, because kuna process. Yeah. Ya ku clear mzigo ukija. Mm-hmm. Wewe kama mteja ama wewe kama importer, sio rahisi because lazima ukuwe umeidhinishwa. Yeah. Na KRA ukuwe na leseni ya clearing, and then kuna ule utaratibu. Yeah. Wa kutoa hiyo mizigo. So nikalam nilikuwa nimeyasainiwa nini moja station moja. Yeah. Ni DHL. Mm-hmm. Na hapo nikatengeza urafiki. Mm-hmm. Nikataka sasa kujua ndio niweze kutoa hii file ni nini kinahitajika. Yeah. Mimi nitapataje pia mteja. Mm-hmm. Where do I begin? So nikaanza kutengeneza urafiki hapo. So pale hiyo wakati wakati tu namalizia internship. Mm. Hii kampuni ambayo ilikuwa ime subcontractiwa kutoa hiyo mzigo hiyo hetu High Speed. Yeah. Wakanyang'anywa tena ile kazi. Wenyewe wakaikujia. Wenyewe ilikuwa ni Ali Hassan Joho kampuni yake. Mm-hmm. Ambayo inaitwa Portlink. Ikafungua ofisi Nairobi. Lakini uzuri wakanichukua pia mimi. So pale nikapata kuajiriwa. Sasa pale umeajiriwa. Sasa hapo wengine kwa internship. Portlink. Mm-hmm. Nikaajiriwa. Mm-hmm. Kaajiriwa nikapewa mshahara wa 23,000.
Yo sasa ni 2014. Mshahara wako kwanza sasa. Mshahara wangu wa kwanza. Mhm. 23,000. Mm-hmm. Nikaendelea. So pia nimetengeza network. So mm-hmm. nikiwa pale yeah. nikiclear bado napata mteja mmoja. Mhm. So namchangamkia. Natengeza shilingi zangu 20, 20,000, 10,000. Ah, tegemea mshahara peke yake sasa. Kwa tamu sana. Kwa tamu. Uh-huh. So kuendelea hivyo 2014. Yeah. Ikakuwa sasa kiendelea kienda kuisha, nimepata wateja. So nimeajiriwa pale na ni wateja wangu. Kapata kupiga deal mzuri pale. Nikaanza kununua gari langu la kwanza. Kwa deal ya hela ngapi kama unakumbuka? Ilikuwa karibu 1,400. Yeah. 1,400. Hapo mekafunga. Haraka sana nikaendea, niko na Toyota Passo. Mm-hmm. KBQ 142X. Mm. Ya red. Kachukua nikafunga mziki pale kama kijana. Kwa aina hata ina boot. Unatesa mbaya. Haina boot. Yeah, so kuendelea. Sema boot ni mziki. Ah. Mziki pale. Ufa. Ukisikia ukisikia matatu inakuja. Eh, lakini ukiangalia kume ka gari kadogo, kapaso kanakuja. So kuendelea pia endelea. Hii tunaongea 2014, 20 ngapi? 2014 sasa tunaingia 2015. Yes. 2015 pia Mungu akanibariki tena. Mm. Nika upgrade kutoka ile Toyota Passo. Mm. Mambo yameanza kujipa sasa. Mm, nikapata yeah. Subaru Impreza kwa KCB 013L. Uh-huh. In 2015. So kaendelea wateja wanakuja. Yeah. Sasa supervisor wangu pale yeah. Portlink anaendesha ile Probox ya kampuni. Mm. Mimi nimenunua gari. Nimebadilisha, upgrade. Mimi natoa pesa wapi? Sasa kijana huo ufanyi kazi ya kampuni. Mm. Ah, kidogo. Vitina. Pata barua ya kuachishwa kazi. Uh-huh. Nikajiambia ni sawa. Kwa sababu ndio nashukuru kwa kazi. Lakini hata yeah. hiyo hela haitoshi kuniekea gari mafuta. Mm. Leave alone kunilisha. Mm. Kwa sasa wajua maisha imepanda. Yeah. Mi nilikuwa nafanya tu at least. Na kuja kwa ofisi niko na mahali pa kutulia. Mm. Na kuja kwa ofisi. Na kazi yenyu nafanya. Uko kuna deal zako kabisa nje. Na yeah. pia niko sasa na mtu wa kunifanyia kazi. Uh-huh. Mimi sasa pia niko na clients. Sasa na hata hii ya ofisi naweza pia ule wangu na atoe. Mm. Si hoja ni mzigo utoke. Mm. So fitina shaje ujanja wa kazi. Yeah, fitina mimi nikaachishwa kazi. Uh-huh. So nasikia hii maisha yangu yote. Yeah. Mshahara nishailipwa hiyo 2023. Oh. Na kuajiriwa mwaka huo mmoja. Mm. So sijai pata kuajiriwa tena. Sasa ndoto za kuingia kwenye siasa, politics zilianzia wapi na kitu gani anaswa kile kuinspire sasa? Kwa sababu kwa history yote tujasikia mambo yote ya siasa. Hata mimi si mwana siasa hiyo wakati. Uh-huh. So until sasa nikaingia 2015 hapo. Uh-huh. Ikienda kuisha ndio tukakaa chini na rafiki yangu moja. Uh-huh. Anaitwa Brande Tila. Uh-huh. Ama Mbuguz. Ni designer mnoma sana hapo. Uh-huh. Stella hapo tena estate. Uh-huh. Hapo. Uh-huh. Sasa tukaanza kuongelea siasa. Unajua yeye at least alikuwa wamekampenia. Uh-huh. ule MCA. Uh-huh. Aliyekuwa hapo. Yeah. 2013. And then sasa wakapigwa chenga. MCA hawamuoni. Maendeleo mtaani hamna. Hakuna. Tukajaribu tukaongea and then tukaona kumbe kuna leadership gap. Yeah. Mtaani. Hamna maendeleo. Mheshimiwa haonekani. Na mimi hata mheshimiwa mwenyewe namjua. Kumjui. Kwa sababu sina. Nani mkaji hapo? Sina nini na siasa because hiyo 2013 interest kabisa. Hiyo 2013 hata yeah. mimi mwenyewe sikuwa nimempigia kura. Mm. Nilikuwa nimepigia mwingine alikuwa amekuja na URPL kwa kitu wa Mwas. Mm. So kwa sababu yeye alikuwa ameniomba kura. Mm-hmm. Na at least hapo nilikuwa na ile movie shop yangu so alikuwa customer. Mm-hmm. So yeye ndiye nilipigia kura. Mm-hmm.
So kuona hiyo leadership gap, na unajua an idea ama ndoto yeah bila tendo haikui yeah, an idea without action is just a dream. So pale tukakaa tukaona tunaweza kweli, tunaweza jaribu tunaweza jaribu, na ikakuwa tukakaa chini, huyu Brian akanintroduce kwa ndugu yake mkubwa ambaye alikuwa na uraibu wa kisiasa anaitwa the late Martinski Masharia, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Tukakaa chini, kanisikiza, tukajaribu kwenda area moja, shule ilikuwa ikifunga hiyo siku, tukaona crowd ya bure twende tu address na pale nikaumauma meno menda wa shule washamenda kwa address wanafunzi wanafunga wako kwa kiwanja wako wako kwa uwanja pale tukaenda tukaomba ongee baada ya kuongea jioni kumbe hata ile shule haiko katika ile kata ama ward ambayo mara usimamia iko umoja tu mimi nasimama umoja wao bwana yeah, lakini mambo ikaendelea and then na hii kazi yangu ya clearing, so nikaanza projects kidogo kidogo hiyo pale mtaani. Sasa pale mtaani nikaanzia pale umoja wa market, kachukua wale wachuuzi wote pale, kaangalia kwanza waniandikie list ni vifaa vipi ambavyo vinaweza wasaidia na utenda kazi. Kaniandikia kuna wale wa wilbaro, kuna wale wa spedi, kuna wale wa vitu za umeme za kuchoma. Yeah, kuna wale wa sururu, pipe wrench zile, wale ambao ni wa plumbing. Kwa list na tukaenda Kamukunji. Kufanya shopping karibu ya 1200. Ina pesa kwa mfuko tu. Kufanya nikakuja nika wagawia. Actually that was my first empowerment. Kukuja nikawapea wote pale. Ndio time kwa ground, lakini wanasemaje? Unaona kabisa hawa ni wewe. Unajua ni pata potea. Pata shika. Siasa. Siasa. Siasa hii muda nimekuwa pale. Yeah. Nipata potea. Jaribu tu. Kwanza uza jina. Yeah. Uza sera. Saidia. Na tukaendelea. So 2016 watu wako wamejitokeza. Yeah. 2017 watu wakajitokeza. Nikakaa nikaona we, hapa nitawezana kweli? Kwa sababu sasa hivi mko kadhaa. Tuko wengi, tuko watu 20 na. Na sasa hiyo tunataka ticket ya Jubilee. Hala si general election, nomination. Tiketi tu. Tiketi tu. Wote wa baba, fedha, nini wa mama. Mi ndio mtoto mdogo, miaka 26. We. Hey. Na kwa hiyo race niko na sitting MCA na niko na nominated MCA. So nashindana na MCA wangapi? Wawili. Kwa hao 26, na mimi ndio mdogo. Kasema ni sawa tu. Kama ni yangu, ni yako. Mungu atanipa. Si nimejituma? Yeah. Si nimejitosa. Mungu ndiye anajua ni kipi amepanga. Kwa hao 26 mshindi ni mmoja. Tukaendelea na kampeni zetu. Majaliwa, siku ya debe nomination. Yeah. Meshinda hao. Kachukulia wewe. Watu wakuji wengi hiyo wakati. Nilipata kura karibu around 380 hapo. Na ule ananifuata ako na 100 na. So kushikanisha number 2 na number 3 bado wanipati. Wakupati. Akasema ni Mungu. Isha maliza. Kutoka hapo wamenipeleka kotini. Tribunal. Nimeiba. Mimi ni moibia. Mimi ndo mdogo. Atunasema afadhali. Kwa ndo mgeni pia kwenye kinyang'anyiro. Afadhali moja wao apewe, lakini si mimi. Lakini chama tribunal kafanya mambo yake, kanipa. Tukaendelea debe.
sasa tupatane na ODM, tupatane na hizo vyama vingine. Na Mungu ndo huyo. Kashukua. Nikachukua. Hiyo ni first term. Hiyo ni first term 2017. Mpaka saizi hii ni tamu ya pili kwenye uongozi kama MCA. Hii sasa ni tamu. Ndoto yako kubwa ni gani? Mr. Mheshimiwa Roro. Na ndoto ya kuwa rais. Na ndoto ya kuwa rais. Lakini kwa sasa. Yeah. MCA bado. MCA bado. Pale county ya Nairobi. Mimi ndio kiranja. Yeah. Wa chama cha UDA. Minority leader. Minority chief whip. Hey kweli sawa. Chief whip. Mimi ndio kiranja pale. Hiyo ni cheo. Yeah. Kukua. Sipokuwa MCA bado nasimamia. MCAs wengine. I represent them. So. Na so far so good because nimeweza kutumikia watu umoja. Nilipochaguliwa umoja hamkuwa na hata barabara moja ya lami. Na ningetaka ile siku ambayo hauko busy, hauko kazini, uje nikutembeze on ground, uje tutembee kwa ground. Hiyo ground mimi utanipata na kinyasa pale. Hata wezi nijua. Mtu wanaambiagwa ule ni mheshimiwa. Bado uko pale pale mtaani? Niko pale pale mtaani. Mostly ni kinspect projects ama tu ni ki interact. Ama nimetulia base na vijana wangu. Kuna sehemu pale wako na choo pale Manyanja. Tunakaa pale. Kwa naangalia kwenye mtandao pale una interact sana na vijana. Kitu gani pia kinakufanya ni unajua kuna wengi mimi nawajua waheshimiwa wanakuja time ya kutafuta kura, time ya kupiga debe na staff, lakini wakishafanikiwa waoni tena. Kuna hii syndrome, big man syndrome. Big man syndrome is kuingia kwa kichwa. Let no power enter your head. The moment power itaingia kichwa yako umepotea. That's why tulikuwa tukiona Twitter juzi after mawaziri kutumwa nyumbani. Mtu akisema huyu tangu apewe ofisi hakuwa kupatikana kwa simu. Lakini saa hii ameng'atuliwa. Ndio. Saa hii anataka kuja kwa show zetu. Kuja kujikuza sera. Anataka kuja. Ndio, so hiyo ni big man syndrome. Na kuna hii reggae ya anaitwa Chesidek. Anasema on your way up make sure you find your way down. Because on your way down there will no be helping hands around. So ishi na watu vizuri. Cause ile speed unapanda nayo ya kushuka waganza hivi. Safi. Tukimalizia mwesha. Umesema una ndoto ya kuja kuwa rais. Hii tunaongelea mwaka gani? Nataka nirudi MCA. Bado tena. Tamu ya tatu. Nimalize kazi. Oh. Mtaani. Mm. Na miaka 34. Saizi. Nataka nirudi tamu moja majaliwa. Si kutaka, ni kuomba nirudi. Mungu anisaidie. Nirudi tamu moja. Hiyo ni 2027. Mungu akinijalia ndudu nimalize. Nataka kwanza ni restore moja. Hiyo moja ilikuwa among the posh estates in the early 80s. But sasa due to usage ya magorofa kupandishwa na nini kakuwa dilapidated sana. Lakini sasa hivi nimekuambia nimerudisha lami kila sehemu kutoka upande wa C, D, E, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q. Either kuna lami ama kuna kabro. Na sasa hivi niko upande wa Tena Estate, White House Court. Sasa hivi nimeweka kabro. Fanya 770 meters. Na kwanza pia nimshukuru Gavana Sakaja. Kwa sababu katika muhula wake ndipo nimeweza kufanya kazi nyingi. Cause yeye at least anasikiza na ameweka development kipaumbele. Jumatatu tulikuwa na yeye umoja. Tukilaunch program ya Dishi na County.
ambapo tuna kama sahi Nairobi. Nairobi ina feed watoto zaidi ya 1,200. Wale feed program ile. Feeding program ile. Yeah. Na ile program pia imekuja kutusaidia sana, especially pale Umoja. Imeongeza enrollment ya watoto. Tulipotoka pale na yeye tulienda kuwekelea mawe ya kupandisha ukuta ya the first maternity in Embakasi West Coast City. Producer Shuleki ile. Yeah, the first maternity in Embakasi West constituency. Sasa ndio inapanda pale Umoja One Ward. Yeah. Na ile itaenda safari mrefu ku reduce ile maternal death. Na pia itasaidia kupunguza ule msongamano pale Mama Lucy Kibaki Hospital. Yeah. Yeah, na hiyo ni milestone kubwa sana. So na pale tena nimekuambia pia tunatengeza barabara, pia kuna uwanja tunataka kuweka artificial turf. Yeah. Udosa imestall kidogo, tunangoja payments fanywe, contractor arudi site, tengeneze artificial turf kwa sababu nilipokuwa nikigrow nikicheza. Yeah. Nimekuambia inadequate infrastructure ilichangia pia mimi kosa kwenda mbali. True. So nilitaka ku provide infrastructure ya wale wadogo. So tunaweka artificial turf pale. Ndakuita tu launch inshallah. Kuja ucheze dimba pale kidogo. Inshallah. Yeah, kabisa. So una ushauri gani kwa vijana ambao wana aspire ama wana ndoto za kuingia kwenye uongozi? Jitumalizie. Mtu ajitume. Able nilipo kuambia hapo awali. Kwa kimombo, yeah, kama kwa kimombo ama kwa Kiswahili, kitendo. Yeah. Action. Yeah, action. Idea bila action. Yeah. Ni ndoto. Idea ama maono bila kitendo. Ndio kwa ndoto tu. Toka comfort zone. Jaribu, fanyie kazi. Jaribu. Unapata? Yeah. Toka pale kwa kufikiria unaweza kuwa. Jiamini. Kwa sababu mimi ningeangalia nione umri wangu ni mdogo, naiona na nashindana na mabwenyenye. Kama watu wazee, ama watu wako na hela, watu wako na uwezo. Kunizidi. Na niamue hapana. Nilisema acha nijitume. Kama Mungu hajapanga saa hii, nitakuwa nimetengeneza foundation ya 2022. Yeah. Hivyo ndio nilikuwa nimejiambia. Nisipopata sasa hivi, nitakuja kupata mbele. Now that's what keeps driving me. Safi. And I'm actually, I think the youngest MC. Chief. In Kenya. Yeah. I'm among the youngest. So pia hiyo ni kujituma. Kwa sababu wale ambao naongoza, kuna watu wameni zidi umri. Wamenizidi umri na miaka 10, miaka 20. So ni ile tu kujiamini. So mimi naambia kijana yoyote, yeah, pale mtaani, if you believe you can, go for it. Hakuna mtu atakuja kukutoa. Niwe mwenyewe. We jisaidie kwanza. Yeah. And then utapata support on the way. Na vile vile, hivyo ndivyo mi usaidia watu. Yeah. Kwanza. Mtu akija kwanza, anataka nimsaidie mambo ya biashara. Kwa sababu mi usaidia kutoka, yeah, kwa mfuko wangu. Kwanza nionyeshe ni kipi umefanya. Uko na shingapi? Uko na ngapi? Ndio unataka. Yeah. Ati umejisaidia mpaka wapi? Tunaanzia wapi? And then mimi nikuje nijazilie and then twende. Nikimalizia, yeah, nilikwambia nilisomeshwa. Na Msamaria. Kwa Luisha. Vile vile ukiangalia katika page zangu. Nimechukua mtindo huo. Kila mwaka nina mtoto nasomesha. Kila mwaka toka 2017. Yeah.
So niko na wale wamemaliza wale nilichukua 2017. Mm-hmm. Sasa hivi niko na wale, niko na kijana nilichukua Streets. Anaitwa Felix. Yeah. Nikamuingiza Ofa Fajerico. Nalipa fee yote. Si basari. Yako mwenye kutoka mfuko wako. Na mwingine anaitwa Pipen ako Muhuri Mushiri. Mm-hmm. Vile vile nisomeshe. Niko na mwingine ako Pita Kibukosi. Niko na mwingine ako Chachangu. Na juzi niko na kijana anaitwa Geoffrey Muigai. Mm-hmm. Ambayo nikipeana basari. Yeah. Sangu za juzi mwezi uliopita. Mamake alikuja kwa ofisi yangu akilia kuwa mtoto haongei wala hasikii. Mm. Na alikuwa akisoma pale Meru School for the Deaf, Murang'a School for the Deaf. Yeah. Lakini juu ya hela mtoto hakuweza kwenda shule. Mm-hmm. So ilibidi tu ni muenroll katika program, nimfanyie shopping. Mm. Na nilipe karo yake ili mtoto arudi. Kazi nzuri unafanyia. Ile furaha. Yeah. Ile smile mtoto naski. Yeah. So I think ni the action kwanza alipoona viatu mpya. Mm. This is a tafiz. Mm. Ndio anatoa sauti ni kama anataka kuongea kuongea juu ya furaha. Yeah. So ni kumuomba tu Mungu. Yeah. Endelee kunibariki. Yeah. Ili nami ubariki wengine. Kubariki wengine. Wengine kwa sababu as long as niko na uwezo. Yeah. Nitazidi kuextend mikono kwa wale ambao wanahitaji. So nikimalizia si uniruhusu nisalimie. Atendelea wapate shout out. Wapate shout out wanakusikia. Kwanza nipeane shout out kwa Arocho. Uh-huh. Arocho ndio muli contact. Mm. Anaitwa Kipara Mandevu. Mm. Ndio niweze kufika hapa siku ya leo. Nawasalimie wale wote wa Team Roro. Mm. Team Roro ni movement. Yeah. Kubwa sana wale. It's the next big thing. Yeah. In town because tumesema nataka kuwa rais. Uh-huh. So next projection after MCA ni senator wa Nairobi. Oh. All the best. Kuwa senator wa Nairobi. Kila la heri. After hiyo senator wa Nairobi, governor wa Nairobi. Uh-huh. After tukipanda. Governor wa Nairobi. Kula nyingine ni rais. Rais. So kila la heri. Hiyo ni miaka 20 Mungu akitupa. Inshallah. 2025. Yeah. Hapo ndakuwa angalau nafika 50. Mm. 50 kitu hapo. Yeah. Yeah. Safi bwana. Mimi nasema shukrani sana mheshimiwa kuja. Kutakia kila la heri na pia pongezi kwa shughuli ambayo anaendelea kufanyia wa Kenya, anaendelea kufanyia watu mmoja pale. Asante.